na mabwana kwa ajili ya neema uliotupa ya kuendelea na mafundisho haya kwa ajili ya kujiimarisha katika uongozi na wajibu ambao Mungu umetupatia. Tunakuomba Roho Mtakatifu uzungumze na mioyo yetu, Bwana mabwana, sisi tuliopo na wale wenzetu wote utakaotusikiliza kwa njia zingine za kimtandao. Bwana ukatuvike neno hili, mfalme wa falme, ili litufae, litutengeneze, tuwe watumishi tutakaofaa kwa kila kazi njema katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Sasa leo tunaendelea na mafundisho yetu ya kiuongozi. Programu yetu hii tunayoiita Potters Leadership Development Program. Na kichwa kinachotuongoza leo kinasema kuwa mwangalifu kama kiongozi unapojipatia nguvu katika uongozi. Kuwa mwangalifu kama kiongozi unapojipatia nguvu katika uongozi. Sasa tuanze kwa kusoma lile andiko letu, sura ya pili, Samueli wa pili, sura ya 3, mstari wa 1 mpaka wa 12. Karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa pili, sura ya 3, mstari wa 1 hadi wa 12. Basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Naye Daudi akazaliwa wana huko Hebron. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnon wa Ahinoam wa Yezreeli, na wapili wake Daniel wa Abigail mkewe Nabali wa Karmel, na watatu Absalom mwana wa Maaka binti Talmai mfalme wa Geshuri, na wanne Adonia mwana wa Hagithi, na watano Shefatia mwana wa Abitali, na wasita Ithreamu wa Elga mkewe Daudi. Hawa walizaliwa kwa Daudi huko Hebron. Ikawa wakati vilipokuwapo vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria jina lake akiitwa Rispa binti Aya Eshbosheti. Akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya baba yangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishbosheti. Akasema, Je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya Sauli babako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi. Nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu. Mungu amfanyie Abneri vivyo na kuzidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana alivyomwapia, kuupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kukisimamisha kiti cha Daudi juu ya Israeli na juu ya Yuda toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena kwa sababu alimwogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo, akasema, nchi hii ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama, mkono wangu utakuwa pamoja nawe, ili kuwaleta Israeli wote kwako. Hili ndilo neno la Bwana. Amen. Basi nirejee tena kama ambavyo tumesema, kichwa cha somo letu kinasema kuwa mwangalifu kama kiongozi unapojipatia nguvu katika uongozi. Sasa
kwenye vifungu hivi vya maandiko ambavyo tumevisoma, Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 12, lakini unaweza ukaendelea kwa wakati wako ile sura nzima. Microphone yako unaweza ukaizima, ukihitaji kusema amen unaweza ukaiwasha, kwa hiyo wewe unaizima na kuiwasha. Kwa hiyo tunaona hapa kuna mtu anaitwa Abneri, kuna mtu anaitwa Yoabu, kuna mtu anaitwa Ishbosheth, kuna mtu anaitwa Daudi na wengine. Hawa wote hawa tunawaona wako katika majukumu ya kiuongozi. Na Roho Mtakatifu ametupa neema ya kujifunza kutoka kwao. Niwaambie tu wanangu na wote ambao mnanisikiliza, kumtumikia Mungu ni fursa. Wala usije ukaona kama ni kitu ambacho sijui nisemeje, lakini niseme tu kwamba ni fursa, kwa maana ya kwamba Mungu anapokupa kumtumikia, hebu ona kwamba umependelewa. Usije hata wakati mmoja ukasikia kukasirika, ukasikia kususa, ukasikia kununa, kwa sababu kila leo Mungu anaita watumishi katika nafasi tofauti. Kila leo. Kwa hiyo ukikataa wewe leo, ukigoma wewe kesho, Mungu wakati huo kuna mtu fulani anamuita. Kuna mtu mwingine amezaliwa, anamuandaa namna. Kwa hiyo upatapo fursa kwa namna iwayo yoyote ya kumtumikia Mungu, hebu usipoteze hiyo fursa. Tena mwambie Mungu kabisa kwamba naomba uniongezee wigo wa mimi kukutumikia wewe. Na kwa hali yoyote isije ikatokea nikagoma, nikakataa, nikasusa, nikaacha fursa hii ya kukutumikia wewe. Sasa kiongozi yeyote anapoongoza katika nafasi yoyote, kuna hali ya yeye kujijenga. Kuna hali ya yeye kujiimarisha. Na Biblia inaita kujipatia nguvu. Anasema kwenye ule mstari wa 6, anasema Abneri akajipatia nguvu. Akajipatia nguvu. Amejijenga, amejiimarisha kwa sababu ya ile hali ya uongozi aliyokuwa amepewa. Kwa maana nyingine, uongozi ndio huwa unamfanya mtu atambulike, ajijenge, ajiimarishe hivyo. Lakini mtu anaweza akafika mahali akishakuwa amejiimarisha, huyo kiongozi amejijenga, anasikilizwa, anakubalika, anapendwa, amejipatia nguvu, anaweza akajisahau, asijue kwamba ile nafasi ya uongozi ndiyo iliyombeba, ndiyo iliyompa kujipatia nguvu, ndiyo iliyompa kujulikana, ndiyo iliyompa kujiimarisha, ndiyo iliyomfanya aonekane hekima yake au upumbavu wake, uzuri wake au ubaya wake. Kwa hiyo anajipatia nguvu. Sasa Biblia inasema wakati vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi inaendelea. Hasemi tu vita kati ya Sauli na Daudi, anazungumza nyumba. Manake unaona vita hii ilihusisha vizazi. Unaona watoto, wanani, sijui wajukuu, ni nyumba. Nyumba ya Daudi dhidi ya nyumba ya Sauli. Hii vita wakati vinaendelea, kuna kiongozi wa jeshi, kama amiri jeshi huyu, anaitwa Abneri, kama kiongozi katika jeshi. Biblia inasema he strengthened his position in Saul's house. Huyu alijipatia nguvu kama kiongozi kwenye nyumba ya Sauli. Manake alikuwa anasikilizwa, alikuwa anapendwa, alikuwa anaweza kufanya mambo kwa ajili ya nyumba ya Sauli, aliaminiwa. Kwa hiyo alijipatia nguvu, alikuwa imara. Alikuwa imara. Sasa nafasi yake
iliimarika, kama tunavyosema iliimarika, alijipatia nguvu kwamba nafasi yake iliimarika, alikubalika, alipendwa, alisikilizwa, aliaminiwa na alikuwa na ushawishi. Akisema Abneri, kila kitu kitafanyika, kila kitu kitafuatwa. Kwa hiyo unaweza kujipatia nguvu kanisani au sehemu nyingine yoyote, katika nafasi yoyote uliopewa. Hata kwenye familia kuna watu wanajipatia nguvu, kwa maana kwamba bila yeye kusema kitu, familia haijafanya maamuzi bado. Haijafanya maamuzi bado. Yeye anaweza kugeuza mawazo ya wanafamilia wote wakaelekea kule anakotaka yeye. Kwa hiyo unaweza ukajipatia nguvu katika nafasi kama hiyo uliopewa kuongoza. Kwa hiyo Abneri alikuwa ni mtu mwenye sauti katika nyumba ya Sauli. Ni mtu mwenye sauti katika nyumba ya Sauli. Ile hali ya kujipatia nguvu, ile hali ya kuimarika kwa nafasi alionayo, kulimfanya Abneri ajisahau, avuke mipaka yake ya kiuongozi. Kwa sababu unapokuwa kiongozi ni muhimu sana kujua kwamba mipaka yako inaenda mpaka wapi, inaishia wapi. Lakini akaingia na hali ya kufanya mambo kwa jinsi anavyotaka yeye, sio tena kwa jinsi ya kanuni na kwa jinsi ya principles. Alifanya sasa kama anavyotaka yeye, kwa sababu anaona ameshajipatia nguvu, anaona anasikilizwa, anaona ana wafuasi, anaona kwamba anapendwa, anaona hivyo. Lakini akafika mahali Abneri akamvunjia mfalme heshima. Umeona mambo hayo tukiangalia kwa haraka hayo manne. Alijisahau, alivuka mipaka, akafanya mambo kama atakavyo, lakini mbaya zaidi, alimvunjia heshima hata yule ambaye alimpa nafasi ya kiuongozi, ambayo ndio ilimuinua, ambayo ndio ilimfanya imarike, ambayo ndio ilimfanya ajulikane, ambayo ndio iliibua vipawa vyake na kila kitu. Abneri akaamua kwenda kulala na suria wa mfalme. Tunaposema suria, unajua wakati ule wafalme akiwa na mke wake, lakini bado anakuwa na wale wamama wa pembeni. Kwa hiyo akalala Abneri akaenda kulala na suria, mmoja kati ya wanawake wale wa mfalme, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Rispa binti Aiya. Sasa tunamuona Ishbosheth. Wataalamu wa Biblia wanasema baada ya baba yake mfalme Sauli kufa, alitawala kama miaka 2 hivi, alafu baadaye aliuawa na walinzi wake mwenyewe. Sasa Ishbosheth akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya baba yangu? Ule mstari wa 7. Kwa nini? Anamuuliza yeye akiwa kama kiongozi, anamuuliza kiongozi mwenzake, kwamba tumefikia hapa ndugu yangu, kwamba kwa nini unakwenda kulala na suria wa babangu? Maana unakwenda kulala na mama yangu mdogo. Mstari ule wa 8 Biblia inasema Abneri alikasirika. Kitendo kile akikumfurahisha. Kwa nini aniulize? Kwa nini aniulize? Sasa unajiuliza kwa nini Abneri akasirike anapoulizwa swali la msingi. Ule mstari wa 8 anasema Abneri alikasirika. Kwa nini akasirike? Na swali ni la msingi kabisa. Je, Abneri amefikia mahali hataki kuulizwa kwa sababu ya kujipatia nguvu katika ile hali ya uongozi? Kwa hiyo hataki kuulizwa kabisa. Kwa nini asijibu swali aliloulizwa na kiongozi wake wakati ule, Ishbosheth? Abneri maana yake hakutaka kuulizwa. Abneri hakutaka kuwajibika. Abneri hakutaka kuonywa. Alichojibu Abneri ni hatari sana. Anasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda?
Mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda. Hilo ndio jibu analojibu kwa njia ya swali. Anaulizwa, kwa nini umekwenda kulala na suria ya baba yangu? Yeye anaacha swali, anajibu kijeuri kabisa. Anasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Yani kama mimi mmeniona kama mimi ndio mtumishi tu wa kuangaishwa hapa, wa kutumikia hiyo familia yenu. Abneri ni kama anaona vile Ishbosheth kama kiongozi wake hana haki wala wajibu wa kumuuliza chochote. Na hiki kiburi ni kwa nini? Ni kwa sababu anaona amejipatia nguvu, kwa sababu anaona ana mchango mkubwa sana wa kufanya nyumba ya Sauli iwe salama. Ana mchango mkubwa sana wa kufanya nyumba ya Sauli, anaona kama nyumba ya Sauli iko kwenye rehema za mikono yake. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote na asiulizwe na mtu yoyote. Nini kinamfanya Abneri awe na kiburi cha namna hii? Aliona ni kama hajaheshimiwa vile kwa kuulizwa lile swali. Abneri aliona ni kama amedharauliwa vile. Abneri aliona familia ya Sauli haina shukurani kwake, ndio maana inamhoji maswali yasiyokuwa na msingi. Kwa sababu yeye anapigania ufalme wa Sauli, anapigania nyumba ya Sauli. Unaniulizaje swali la namna hiyo wakati nyinyi wote mnanitegemea mimi? Kufanikiwa kwa mambo haya nanitegemea. Unaniulizaje maswali ya namna hiyo? Anaambia, je, hamuoni uaminifu wangu katika ufalme wa Sauli? Hamuoni hata huo, kwamba ufalme wa Sauli uko imara, umetulia na nini? Hamuoni mchango wangu? Wanangu, hata leo hii hata leo hivi anawaambia huyu Abneri, anamwambia Ishbosheth, hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya baba yako. Imagine, nawafanyia fadhili nyumba ya baba yako. Uongozi wangu mimi kwenye nyumba ya Sauli nawafanyia fadhili tu, na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mikononi mwa Daudi. Maneno yenye kiburi na jeuri kubwa sana. Ndio, kwa nini unaniuliza? Kwa nini unanihoji? Mimi nawafanyia fadhili ufalme wa Sauli na nyumba ya baba yako. Kwa nini? Abneri hakutaka uadilifu wake utiliwe mashaka kama kiongozi, kwa sababu ya nguvu alionayo katika uongozi, kwa sababu ya kundi la watu wanaomtegemea, wanaomfuata na kumsikiliza katika uongozi. Abneri hakumuona Mungu tena aliyempa neema ya kuwa kiongozi na uwezo wa kuongoza. Hakumuona Mungu tena, alijiona yeye, kwa sababu amepata nguvu katika ule uongozi wake. Ndio maana kichwa cha somo letu kinasema kuwa mwangalifu kama kiongozi pale unapojipatia nguvu katika uongozi wako. Mimi, wewe na yeyote yule tunapaswa kuwa waangalifu sana sana. Lakini ule mstari wa 8 anasema pale, na wafanyia fadhili nyumba ya baba yako. Na wala haoni tena kama anatumikia shauri la Mungu. Abneri haoni tena. Anachoona yeye ni kwamba anatoa fadhili kwa nyumba ya Sauli, lakini sio kwamba anatumikia kusudi na shauri la Mungu. Leo hii wanangu, tunaona watu wanazungumza maneno kama ya Abneri. Wanafikiri kwamba wanawatumikia wachungaji na sio kwamba wanatumikia makusudi ya Mungu. Wanafikiri kwamba wanatumikia huduma ya mtu fulani, lakini hawadhani kwamba wanatumikia makusudi ya Mungu aliye hai. Mtazamo wa majukumu yako ya kiuongozi, majukumu yangu ya kiuongozi, lazima iwe ni kwa utukufu wa Mungu, lakini sio kwa utukufu wa watu. Abneri, kwa sababu ya nguvu alizojijengea katika uongozi, fokasi yake imehama tena.
anaona kwamba utumishi anaofanya ni fadhili. Ni fadhili, ni msaada tu. Utumishi ninaofanya mimi kama mchungaji, kama sijui kiongozi wa vijana, kama sijui kiongozi wa mama, wa baba, ni fadhili tu kwa mchungaji, ni msaada tu kwa mchungaji. Lakini Mungu hapa hahusiki. Mimi namsaidia tu mchungaji. Hiyo hali inatengeneza viburi kwa watu wengi katika utumishi wa siku ya leo, kwamba mimi kama mchungaji huu utumishi namsaidia tu askofu. Simuoni Mungu tena, simuoni Mungu tena. Kwa hiyo nitataka askofu anilambelambe, askofu asinikemee, askofu asiniulize maswali makali makali, kwa sababu mimi ni mtu so special. Kwa hiyo namfanyia fadhili tu kwenye uongozi wake. Ule mstari wa 8 anaendelea, nasema hata leo hii wanitia hatiani kwa mwanamke huyu. Manake Abneri alikuwa hataki kuwajibishwa, hataki kuulizwa kwa makosa aliyoyafanya, kwa sababu tu anatoa mchango mkubwa wa kiuongozi na kiulinzi kwa manufaa ya nyumba ya Sauli. Hii wanangu sio sawa. Hata ungekuwa unatoa mchango mkubwa kiasi gani, inapofika kwenye uadilifu, we all need to be questioned. Uadilifu wetu, we need to be questioned. Na kama ni wanyofu, tunatakiwa tutoe majibu ambayo yataonyesha unyofu wetu. Kama ni toba, tuende kwenye toba. Kama ni vyovyote, iwe vyovyote, lakini nguvu zetu katika uongozi wetu hautuondolei hali ya sisi kuwajibika kwa yale yote ambayo tunayafanya kinyume na uadilifu. Abneri kama kiongozi alijua kosa lake, lakini hakuwa tayari kujutia, hakuwa tayari kutubu, na hakuwa tayari kuliacha. Alikuwa analihalalisha kosa lake kwa sababu ya nguvu alionayo ya kiuongozi, kwamba bila mimi hawa hawawezi kufika popote. Sasa nitafanya vile ninavyotaka, Wanangu, labda sio Mungu huyu ambaye tunamtumikia. Narudia kusema tena, sisi tukiondoka leo, yani leo hii kuna watoto wanazaliwa, Mungu anawaita kwenye utumishi. Yani utumishi kwetu ni fursa. Tunapaswa kila wakati kumwambia Mungu, hebu nipekue, nihurumie mimi kama nina kiburi, nihurumie mimi kama na kitu chochote ambacho hakijakaa sawa. Bwana nisaidie every single minute. Sasa mstari ule wa 9, Abneri akatoa vitisho kwa kutumia nguvu zake kama kiongozi. Anatoa vitisho vya kuleta mapinduzi, kuleta vurugu na kuleta usaliti katika ufalme wa Sauli. Anaendelea ule mstari wa 9, kama Abneri alijua Mungu amemwahidi Daudi ufalme. Manake alikuwa anasema hapa kwamba yeye ana uwezo wa kuutia ufalme wa Sauli chini ya Daudi ambaye ni adui yao. Ana uwezo huo wa kwenda kumfanya Daudi aje avamie huo ufalme wa Sauli. Kwa hiyo akaanza kutoa vitisho kwamba kwa nini mnaniuliza mimi maswali yasiyokuwa na msingi? Mnadhani mimi siwezi kuutia huu ufalme wa Sauli mikononi mwa Daudi? Sasa kama Abneri alijua kwamba Mungu amemwahidia Daudi ufalme, kwa nini siku zote alikuwa upande wa Sauli? Kwa sababu anasema ule mstari wa 9 ule mstari wa 9 pale anasema, may God deal with Abner, be it ever so severely, if I do not do for David what the Lord promised him on oath. Kwa hiyo anasema Mungu na anifanyie hivyo vibaya mimi Abneri, kama utia huu utawala huu wa Sauli chini ya Daudi. Sasa kama Abneri alijua kwamba Mungu amemwahidia Daudi huu utawala, kwa nini aliendelea kuwa chini ya Sauli? Kwa nini aliendelea kuwa upande wa Sauli? Jibu ni moja tu, kwamba Abneri alikuwa akipigania chini ya mfalme Sauli kwa maslahi. Hakuwa na moyo wa kweli wa kutumika.
Na ndio maana alijua ufalme amepewa Daudi, lakini bado aliendelea kukaa kwa Sauli. Mpaka alipokuwa amekuja kutiliwa mashaka uadilifu wake, ndio sasa anaonyesha hasira zake za kutaka kufanya mapinduzi. Na leo hii tunayaona haya wanangu. Viongozi wengi katika ngazi mbalimbali. Hatutaki kuonywa, hatutaki kukosolewa, hatutaki kuelekezwa kwa sababu ya nguvu tuliojipatia katika uongozi. Kwamba watu wananisikiliza, watu wananiheshimu, watu wananipenda, watu wananijali. Kwa hiyo utakaporekebishwa kidogo tu, unaamua kuvuruga kazi ya Mungu. Utakaposemeshwa kidogo tu, unaamua kukataa na kuvuruga kazi ya Mungu. Kama Abneri alijua ahadi za Mungu kwa Daudi, kwa nini asijue hali yake ya kuwajibika kwa makosa yake? Kwa sababu rohoni mwake amekuwa kiroho, anajua kabisa kwamba Mungu amemwahidia Daudi ufalme. Hilo analifahamu. Lakini alikuwa blinded asijue makosa yake ya kwenda kulala na suria ya mfalme. Hilo hakuliona. Mungu atupe macho ya kuona wakati mwingine mapungufu yetu. Nguvu zetu zinapokuwa zimeimarika katika uongozi, tunafika mahali hatuoni tena dhambi zetu na uchafu wetu, kwa sababu tunafikiri sisi tuna nguvu kwa sababu tunapendwa, tuna nguvu kwa sababu tunajua kuongea, tuna nguvu kwa sababu tukiongea watu wanatusikiliza. Kwa hiyo inatufanya tushindwe kuwajibika kwa makosa yetu na dhambi zetu. Tunaficha uovu wetu na makosa yetu kwa kutumia hiyo cover ya uimara tulionao kwenye uongozi. Wanangu, Mungu atuvunje viburi vyetu, mimi pamoja na ninyi na wenzangu wote wanaotusikiliza. Mungu atuvunje kabisa, viburi na hali zetu zinazopelekea kufanya ndivyo sivyo katika utumishi ambao Mungu ametuweka. Sasa kuliko Abneri awajibike kwa makosa yake, aliona ni heri afanye usaliti. Kuliko mzee wa kanisa awajibike kwa makosa yake, anaona ni heri avuruge kanisa na alipasue. Kuliko kiongozi wa vijana, mchungaji msaidizi, awajibike kwa makosa yake kwa unyenyekevu, anaona ni afadhali avuruge kazi ya Mungu aliyoijenga kwa miaka au kwa miezi kadhaa. Hajali tena. Abneri sasa ana usaliti ufalme. Shida ni nini? Amekosa tu kukubali makosa yake. Shida ni nini? Amekataa tu kuulizwa. Sasa ndugu zangu, usiulizwe wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa Mungu. Usirekebishwe wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa Mungu. Ishbosheth, Biblia inasema ule mstari wa 11, hakuthubutu kuongeza neno tena kwa kuwa alimuogopa Abner. Akaona hapa sasa nikiongeza neno tu, maana nimeuliza hili dogo tu, nimesha raruliwa namna hiyo, nikiongeza tena hapa mambo hayataenda. Mstari wa 11 anasema pale, Ishbosheth hakuthubutu kuongeza neno tena kwa kuwa alimuogopa. Na hata leo hii kama makanisani humu, wachungaji wakati mwingine tunatishiwa na watu ambao wameongezeka nguvu ya kiuongozi. Kwa hiyo tunashindwa kuwakosoa, tunashindwa kuwaambia ukweli, tunashindwa kuwaonya kwa sababu tunawaogopa, kwa sababu nguvu yao ni kubwa. Hapana. Paulo anamwambia Timotheo, onya, karipia, kemea, kwa kutumia mafundisho ya neno la Mungu kwa uvumilivu na kwa upendo wote. Wanangu, viongozi wengi tunapoongezeka nguvu, tunapoteza utayari wa kuonywa.
tunapoteza sifa ya kuonyeka tena. Tunapoongezeka nguvu viongozi sisi, kuonywa kwetu tunatafsiri kama kudhalilishwa. Kuonywa tunatafsiri kama kuvunjiwa heshima, kwa sababu mtu anaona kwamba hatambui mchango wangu hapa. Mimi ndio ninaolitegemeza kanisa, kwa nini anionye? Mimi ndio ninaotegemeza huduma, kwa nini anikemee? Hapana. Yaani kama tunataka kwenda mbinguni, lazima mimi niwe tayari kukemewa, niwe tayari kuonywa, niwe tayari kuulizwa maswali magumu yanayohusu uadilifu wangu katika uongozi na kazi ya Mungu. Vinginevyo hatutamtendea Mungu katika kazi yake. Na unawaona viongozi wote waadilifu wakina Daudi, walipokabiliwa kwenye makosa yao, hawakuleta vurugu, walivunjika, wakalia mbele za Mungu, na Mungu bado aliwarehemu, akawapa nafasi nyingine tena. Sasa huyu hapa tumemuona ni Abneri. Huyu tumemuona Abneri. Kwa hiyo tukijiangalia, kila mtu akijiangalia kwenye maisha yake, kwenye tabia yake, katika nafasi ya uongozi alionayo, anaweza akaona labda kuna vitu wanavyofanana na Abneri, kwa sababu mara nyingi viongozi tunafika mahali tunafikiri kwamba sisi tumekamilika kwa sababu ya ile hali ya kuongoza. Therefore hatutakiwi tuulizwe maswali, hatutakiwi tuonywe, hatutakiwi tuelekezwe, kwa sababu tunafikiri kwamba sisi tunajua kila kitu, kama vile Abneri. Kwa sababu tunajua kwamba bila sisi, tunaamini kwamba bila sisi taasisi haiwezi kwenda. Hapana, tunajidanganya. Kazi ya Mungu inamtegemea Mungu mwenyewe. Lakini hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, tunamuona mtu anaitwa Yoabu kwenye mstari ule wa 30, kitabu hicho cha Samueli wa pili na sura ile ya 3 mstari wa 30, tunamuona Yoabu. Yoabu huyu alikuwa ni kiongozi katika jeshi la Daudi. Abneri tuliona alikuwa kiongozi katika jeshi la Sauli, lakini Yoabu alikuwa ni kiongozi katika jeshi la Daudi. Na yeye alijipatia nguvu katika nyumba ya Daudi kama vile Abneri alivyojipatia nguvu katika nyumba ya Sauli. Sasa ukiangalia mistari ile ya 23 mpaka 28, unaona sasa Abneri alikuja kwa Daudi na kumwambia Daudi, mimi nakupa mbinu sasa za kumaliza ule ufalme wa Sauli na nini, kwa sababu Mungu amekupa wewe ufalme. Kwa hiyo mimi napatana na wewe sasa. Napatana na wewe, tumvuruge Sauli, ufalme Mungu ashakupa wewe. Mungu ashakupa wewe. Kwa hiyo sasa Yoabu alikuwa ametoka kwenye shughuli zake za vita. Huyu ni commander in chief wa Daudi. Akasikia kwamba Abneri amekuja na ameongea na mfalme, na mfalme inaonekana amemkubali Yoabu. Na yeye kwa sababu alikuwa amejipatia nguvu kwenye nyumba ya Daudi, na yeye alikuwa hivyo, alikuwa na kiburi, alikuwa naona kama vile Daudi sasa hawezi kufanya chochote bila yeye. Ufalme wote wa Daudi unamtegemea yeye, bila yeye nyumba ya Daudi si kitu. Kwa hiyo unamwangalia Yoabu anavyoongea na mfalme, unaona kabisa ni mtu aliyokosa adabu, ni mtu mwenye kujiamini kulikopitiliza. Unamuona kabisa ni mtu ambaye hana heshima kwa mfalme. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amejipatia nguvu katika uongozi aliyokuwa amepewa. Asijue kwamba uongozi ndio umempa hiyo nguvu. Akitolewa kwenye huo uongozi, hiyo nguvu anakuwa hana tena. Sasa anamuuliza mfalme, Yoabu anamuuliza mfalme Daudi, anamwambia, ndio umefanya nini sasa? What have you done? Why did you let him go? Kwa nini umemwacha Abneri ameondoka? Huyu amekuja kwako ili akuchunguze. Umemwachiaje? Amekuja kuchunguza ufalme. Haya maswali kwa mfalme ni ya mtu aliyekosa adabu,
ni ya mtu aliyekosa nidhamu na mwenye kujiamini kulikopita kiasi. Unawezaje kumuuliza bosi wako namna hiyo? Badala angekwenda kwenye kevu kumwambia, mkuu, nimesikia Yoabu amekuja hapa. Nini kimeendelea? Imekuwaje? Naweza kufahamu hivi na hivi. Lakini anamuuliza maswali mfalme, ni kama vile yani mfalme yuko chini yake. Hiyo nguvu ameipata wapi? Ni kwa sababu alijua ana command respect, watu wanamsikiliza, wanajeshi wote wako chini yake, analolisema yeye ndio linaweza kuwa. Kwa hiyo ana blackmail hata kiongozi wake wa juu, Sasa mstari ule wa 25, kama mtu anaweza kunisomea pale mstari wa 25 sura ile ya 3, Yoabu anamwambia mfalme taarifa za uongo. Mtu anaweza kunisomea pale? Biblia inasema Samueli wa pili 3:25. Wewe wa Abneri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote utendayo. Sawa. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faraga. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asheri ndugu yake. Hiyo mpaka umesoma mpaka mstari wa 27? Ndio. Twende mpaka 30. Mstari wa 24 Biblia inasema, hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yake yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu ya kumuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeon. Unaona hiyo sababu hiyo, walimuua Abneri kwa sababu ya maslahi yao binafsi, kwa sababu walikuwa wanalipiza kisasi, kwa sababu kuna ndugu yao aliuawa na Abneri. Sasa ule mstari wa 25 unamuona Yoabu anamwambia mfalme taarifa za uongo ambazo hajazifanyia uchunguzi wa kina. Anamwambia huyu amekuja kukupeleleza tu na kuangamiza huu ufalme na nini, lakini maneno ya kujitungia. Ni mara ngapi viongozi makanisani wa ngazi za chini wanapeleka taarifa za uongo kwa mchungaji, kwa askofu, dhidi ya viongozi wenzao, wakitaka tu waadhibiwe, waangamizwe. Kumbe wanatumikia maslahi yao binafsi, lakini sio maslahi ya Mungu aliye hai na kanisa lake. Wanakwenda wanasema uongo dhidi ya viongozi wenzao, wanaadhibiwa, wengine wanatolewa katika nafasi tofauti mbalimbali, lakini ni kwa sababu ya ubinafsi wao na uongo wao, kama vile ambavyo tunamuona Yoabu akitumia nafasi yake vibaya, kwa sababu anajua yeye ana command respect, anasikilizwa, ana nguvu, amejijengea nguvu katika uongozi alionao. Lakini ule mstari wa 26, Yoabu alitumaje watu wamfuate Abneri bila kushauriana na mfalme? Yaani hii unaona ni kiongozi ambaye ameshajikinai, yani anavuka mipaka yake, kwamba anaweza kufanya kitu bila kumjulisha mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua yeye ndio kila kitu, yeye ndio ana nguvu zote. Anachofanya yeye mfalme hawezi kufanya chochote. Hii ni hatari sana. Anatuma watu wamfuate Abneri bila kumjulisha mfalme. Daudi hakujua. Na walipomrudisha Abneri
walifika mahali wakamuua. Mfalme hajui. Na kumuua kwao haikuwa kwa interest za ufalme wa Daudi, ilikuwa ni kwa interest zao, kwa sababu walikuwa wanalipiza kisasi. Leo hii ni viongozi wangapi ndani ya kanisa, ndani ya ufalme wa Mungu, tunafanya mambo tukiwaonyesha watu wa nje kama sisi tunapambania ufalme wa Mungu, lakini kumbe tunafanya kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Tunaangamiza wengine, tunaharibu utumishi wa wengine, tunawasema vibaya wengine na kuvuruga namna hiyo, tukijinasibu kwamba tunautetea ufalme wa Mungu au tunatetea kazi ya Mungu, lakini kumbe tunafanya hivyo kwa sababu ya personal gain. Sasa Daudi anasema mimi Bwana, damu yake huyu mtu huyu Yoabu na uzao wake na kizazi chake, mimi sina hatia, kwa sababu hatukushauriana katika hili. Hatukushauriana, ila yeye ni kama ameona kwamba amejijengea nguvu katika uongozi. Kwa hiyo anafikiri kwamba anaweza kufanya chochote bila kunihusisha mimi kama mfalme. Naamini angemhusisha mfalme angemwambia kwamba huyu usimuue, asiuawe, atafutiwe namna nyingine, lakini huna sababu ya kutoa uhai wake. Kwa hiyo Daudi alikataa. Sasa Daudi kama kiongozi tunamuona anajisafisha, tunamuona Daudi kama kiongozi anajisafishaje kuwa hausiki katika mauaji ya Abneri? Anajisafishaje? Kwa sababu watu wote katika Israeli, Biblia inasema kwamba walijua Abneri ameuawa na aliyemuua ni kamanda wake Daudi. Lakini Daudi hakushauriana na kamanda wake. Unajua, wakati mwingine kuna makosa yanafanywa na watu wetu alafu mchungaji unashindwa kabisa hata kueleza watu, kujitetea unashindwa kabisa. Kwa hiyo mara nyingine viongozi tunaingia kwenye hatia na kuwajibika kwa makosa ya watu wengine, kwa sababu huna namna ya kujieleza kwamba jamani, mimi katika hili sihusiki. Hakuna mtu atakuelewa. Wanaambia wewe Daudi, usidanganye. Abneri ndio kamanda wako, huyu ndio unamsikiliza kwa kila kitu. Haiwezekani afanye mambo wewe usijue. Haya mauaji mmehusika wote. Daudi alikuwa hana namna ya kujitetea. Lakini ukiangalia mstari ule wa 36 mpaka 37, kama mtu anaweza kunisomea pale. Biblia inasema mstari wa 36 na wa 37, wakaangalia watu wote, yakawa mema machoni pao, kama yalivyokuwa mema machoni pao yote aliyotenda mfalme. Wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa si nia ya mfalme kwamba. Naomba miangalia hayo maneno sana, naomba uyarudie hayo. Biblia inasema nianze mstari wa 36. Wakaangalia watu wote, yakawa mema machoni pao, kama yalivyokuwa mema machoni pao yote aliyotenda mfalme. Wakajua watu wote na Israeli wote siku ile ya kuwa nia ya mfalme kwamba auawe Abneri mwana wa Neri. Umemaliza? Kisha nimemaliza mpaka mstari wa 38. Okay, sawa. Wakajua Israeli wote kwamba haikuwa nia ya mfalme kumuua Abneri. Israeli wote walijua. Mimi nimependa sana hiyo kitu. Walijua motive. Labda nitulie na niseme hivi. Na hii itatusaidia sote wanangu. Sisi ni binadamu. Huwa tunahukumu kwa hukumu ya nje zaidi, kwa sababu huwa hatujui motive. Mtu anaweza akatenda kitendo kibaya, lakini motive yake ilikuwa ni njema kabisa. Lakini kitendo ni kibaya. Na mara nyingi sisi huwa tunawahukumu watu kwa vitendo, huwa hatuangalii motive.
lakini Mungu huwa anaangalia motive na anaangalia na kitendo. Na ndio maana hata kwenye sheria za nchi kuna sheria hii ya mtu kuua bila kukusudia. Amefanya tukio baya la kuua, lakini kuna aliyeua kwa kukusudia, lakini kuna aliyeua kwa kuto kukusudia. Wote wamefanya matukio mabaya, lakini adhabu zitakuwa tofauti. Adhabu zitakuwa tofauti. Sasa mara nyingi tunawahukumu viongozi kwa yale matukio ya nje wanayoyafanya. Wakati mwingine hatujui hata motive ilikuwaje. Motive ilikuwaje? Laiti tungekuwa tunajuaga motive kule ndani, tungeweza sema jamani, japo hili jambo ni baya, lakini huyu mtu hakuwa amekusudia hivyo. Hakuwa amekusudia hivyo. Let's say hata kwa mfano labda maneno kiongozi mambo yamemfika shingoni akaamua kutamka neno fulani. Watu watashika ile sema katuambia mjinga, sisi ni wajinga. Lakini ukiangalia motive ya kiongozi ilikuwa sio kuwatukana, japo lile tusi kweli ni tusi, lakini motive yake ilikuwa ni katika kuwajenga zaidi, lakini sio kuwatukana. Sasa tungekuwa tumeangalia motive, tusingengangana na kwamba katutukana. Tungeweza tu kusawazisha namna hiyo. Lakini unakuta kwa sababu hatuwezi kuona motive, basi tutashikilia bango. Mchungaji gani huyu? Ana matusi, ana nini na nini, hivyo. Lakini napenda hapa kwamba watu hawa waliweza kuelewa kwamba motive ya Daudi haikuwa kumuua Abner. Wote walioelewa. Kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kwenda kinyume na kiongozi wao. Vinginevyo wangesema wewe ni kiongozi muuaji, umeshirikiana na kamanda wako, umemwaga damu isiyo na hatia. Lakini kwa sababu walijua motive ya Daudi, wote walimuelewa, wakampa ushirikiano mzuri tu kwamba jamani, ili limetokea, lakini nia ya mfalme haikuwa kumuua. Hii imetokea, lakini ukiangalia nia ya kiongozi wetu haikuwa kusema hayo anayosema. Point ilikuwa ni kwamba alikuwa anataka kurekebisha hiki na hiki. Kama kasema hivyo, basi tu ni kwa sababu hizo, lakini hoja sio hayo, sio huko alikodondokea. Umeona, ni kule alikoanzia kule kuteleza. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie wakati mwingine hata kwenye maisha ya kawaida tu. Unaweza ukamhukumu mke wako kwa alichokitenda. Lakini kama utamsubiri Mungu na kumpa Mungu nafasi, akupe nafasi ya kutaka kujua, kuprobe, kuchunguza, kujua, uone hivi nia ilikuwa ni nini, ukamhukumu au ukafanya maamuzi kutumia motive, basi nafikiri tungekuwa tunakaa kwa amani sana na tungekuwa tunapendana sana. Lakini kwa sababu tunahukumu tu kwa yale matukio ya nje, kanitukana, kaniambia hivi, nikamweleza mtu mmoja siku moja, alikuwa analalamika, anasema mke wangu nimempa 5,000 ya matumizi, lakini ameitupa hapo chini, amenirudishia namna hii. Anasema hii hela haitoshi, kaitupa hapo chini, kaondoka zake. Kwa hiyo yule baba alianzisha kesi kweli kweli, mwanamke hana adabu, mwanamke hana nidhamu, namrudisha kwao, namrudisha hivyo na hivyo. Nikamsikiliza, nikamwambia inawezekana kweli hana adabu, lakini hebu turudi, tusiangalie pale alipoangukia, tuangalie pale alipojikwaa huko nyuma. Kwa nini kilichompelekea mpaka afanye nini akurudishie hiyo pesa, aitupe namna? Ni kweli ni jambo baya, hata mimi nisingelipenda. Linaonyesha dharau, linaonyesha kutokuheshimu mume, linaonyesha kiburi, ni jambo baya. Lakini hebu tujiulize, nini kilichompelekea mpaka afanye namna hiyo? Ukiingia kwenye viatu vya yule mama, unajaribu kuona kwamba 5,000 nitanunua nini? Nikinunua tu labda kwa mfano nimenunua nyama tu 5,000 imekwisha, sijapata nyanya, sijapata kitunguu, sijapata sijui binzari, sijapata nini. Hii nyama naipikaje? Yaani na yeye anapata shida huku. Kwa hiyo kwa sababu ya ile mihemko, kitu alichoona kizuri kwake yeye cha kukifanya kwa wakati huo ni kuitupa hiyo pesa. Kwa hiyo ukitafakari kwa jinsi hiyo na ukamuonea yule mama huruma, shida atakayoipata na hiyo 5,000, unaweza ukasema tu ukaiokota ile 5,000 alafu ukacheka, ukasema basi mimi nimemsamehe. Lakini kwa sababu hutaki kurudi nyuma, unaangalia tu kile kitendo cha kuitupa ile pesa. Sasa kanidharau, hakuniheshimu, hakufanya nini, hapo ndio unaanza kuwa mgogoro. Lakini na yeye kuna vitu vilikuwa vinaendelea kule ndani. Manaka na veitupa vile anakuambia
baba, kama unaweza wewe nenda sokoni na hiyo 5,000 alafu njoo upike hapa uone kama hilo jambo ni rahisi kiasi hicho. Umeona, ni rahisi kiasi hicho, japo kile kitendo si kizuri, lakini ili uweze kuleta amani, jaribu kurudi nyuma, uangalie motive, uangalie nia na ile hali ya ndani, nini kilichomsibu yule mama mpaka anapelekea kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo kwenye mahusiano haya ya viongozi na watu wengine, ni muhimu sana kutafakari haya mambo na kuyachukulia kwa jinsi ya namna hiyo. Vinginevyo unaweza ukamhukumu mtu kwa alichokifanya, alafu baadaye ukija ukakaa ukajua kwamba nia yake haikuwa hivyo, utasikia sononeko sana na utasikia kujuta sana, na utaona kwamba hukupaswa kuwa mtu wa haraka wa kutoa adhabu au kumhukumu mtu, kwa sababu haya mambo yanafanyika katika maisha, yanatokea katika uongozi, yanatokea. Na shida tulionayo, tunataka kuamini au tumejiaminisha kwamba sisi tunaongozwa, tumejiaminisha kwamba viongozi hawakoseagi, na kwa hiyo kiongozi akikosea tunaona kama vile sijui imekuwaje. Hapana. Viongozi tunakosea, tena tunakosea sana. Na kama kuna watu wa kuhurumiwa ni sisi viongozi. Hata tungewafundisha wengine vipi kwa habari ya uongozi, haimaanishi kwamba sisi hatutakosea. Nitakufundisha leo kwa habari ya uongozi, kesho nikiingia kwenye practical nitakosea, utajiuliza huyu ndio alionifundisha jana uongozi kweli? Kwa sababu na mimi au na kiongozi yoyote lazima Mungu atampeleka kwenye practical, akapractice kile alichofundisha. Sasa kufundisha ni jambo moja, kwenda kwenye practical ni jambo jingine. Lakini mstari ule wa 39, naomba tumalizie pale na mstari wa 39 anasemaje? Ngoja nianze 38. Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja naye ni mtu mkubwa ameanguka leo katika Israeli? Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme na watu hao. Wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana amlipie mwovu sawasawa na uovu wake. Nirudie tena kusoma. Imetosha. Nataka uone Daudi anaposema pale kwamba yani hoja hapa ni kwamba kiongozi hata kama amepakwa mafuta, lakini kiongozi ana limitations, ana mipaka. Kuna mambo hawezi kufanya na kuna mambo atafanya, pamoja na kuchaguliwa na kupakwa mafuta. Huwezi kila kitu. Vitendo vya Joab na Abishai wana wa Seruya ambao ni makamanda wa jeshi, ni makamanda wake Daudi, vilimpa Daudi changamoto sana kiasi kwamba alishindwa kuwa control. Anasema hata mimi leo nimedhoofika, wana hawa wa Seruya hawa, yani siwezi tena. Mungu ndio atakaoshughulika nao. Yeye kama mfalme, imagine amepakwa mafuta, lakini anakiri Daudi kwamba amedhoofika, hawa watu hawawezi. Katika uongozi, hata Mungu angekupaka mafuta vipi, kuna watu watakusumbua tu kwenye uongozi wako, watakusumbua tu. Na tunajifunza kwa Daudi hapambani nao, kwa sababu sio kila mtu anayekusumbua kwenye uongozi unaweza ukapambana naye tu namna hii. Daudi anasema nimemwachia Mungu ashughulike na matendo na watendao maovu. Nimemwachia Mungu. Sio kila mtenda maovu kanisani unaweza kushughulika naye, hata kama una upako namna gani. Na ndio maana watu wakati mwingine hawatuelewi sisi wachungaji. Wanasema mchungaji analea dhambi, mchungaji sio anafanya nini. Lakini sio kila mtenda maovu, pamoja na kwamba nimepakwa mafuta, sio kila mtenda maovu mimi nitaweza kushughulika naye. Kuna wengine unawaachia Mungu mwenyewe. Daudi anakiri hapa, anasema nimepakwa mafuta mimi. Nimepakwa mafuta na nguvu, lakini hawa wana wa Seruya hawa makamanda wa jeshi, yani wamempa changamoto kweli, mpaka mfalme amekuwa mdogo kama Piliton namna hii. Lakini nampenda Daudi kwamba alijua yeye hawezi kuwa control hao, ila yuko Mungu ambaye ametoa madaraka
na nafasi kama hizo, yeye atashughulika nao. Ndugu zangu, wakati mwingine tusiliharibu kanisa la Mungu au ufalme wa Mungu kwa mapambano. Hapana. Watu waovu ambao wanatumiwa na ibilisi kwa sababu wameshapata yale madaraka ya kiuongozi kwa hiyo wanaona wanasikilizwa, wanaheshimiwa, wanaweza kufanya lolote, wakafanya watakavyo. Hao tunamwachia Mungu tu. Mungu wetu anahukumu kwa haki, kwa sababu anajua nia, anajua motive, na anajua vile vitendo vya nje. Kwa hiyo Daudi akasema, mimi nimepakwa mafuta, lakini bado mimi ni dhaifu. Sisi viongozi, hata tungepakwa mafuta namna gani, sisi hatuwezi kila kitu. Na tusiwadanganye watu kwamba tunaweza kila kitu. Kuna mahali tunakata tamaa, kuna mahali tunashindwa, kuna mahali hatuwezi. Tunamuhitaji Mungu atusaidie kudili na watu ambao kwa hakika tukidili nao sisi watatupa stress tu. Watatupa stress, tutapata vidonda vya tumbo, tutapata kisukari, tutapata mapigo ya moyo. Kwa hiyo unamwachia Mungu mwenyewe ashughulike nao kwa wakati, kwa majira, na kwa namna ambavyo yeye Mungu mwenyewe anaona ni sawa. Wanangu, kwa leo naomba niishie hapa kwa kuangalia hawa watu wawili, Abner pamoja na Yoab, ambao walikuwa wamejipatia nguvu katika uongozi wao, na kwa sababu hiyo hawakuwa waangalifu, wakatumia nguvu zao vibaya. Tumuombe Mungu wanangu. Tuna safari ndefu. Mungu ametuchagua, Mungu ametuita, Mungu ametuamini. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie. Tunapoimarika katika uongozi, watu wakatuamini, watu wakatupenda, tujue kwamba ni kwa sababu ya zile nafasi ambazo Mungu ametupatia. Mungu akitunyang'anya hizo nafasi, au tukitoka kwenye hizo nafasi kwa sababu ya kiburi na majivuno, basi tujue tumepoteza jambo kubwa sana. Mungu anisaidie mimi, awasaidie ninyi na wote wanaotusikiliza. Tujifunze kunyenyekea na kumheshimu Mungu sana pale anapotupa nafasi za kumtumikia. Tena tumwambie kabisa, unapoinua na kuchagua wengine, Baba, usiniache mimi kunipa majukumu ya kiuongozi, kwa sababu hiyo ni fursa, na ni fursa ambayo ina marupurupu mengi. Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, ulinzi wa Mungu kwako ni 100%. Unapomtumikia Mungu, kuna benefits ambazo Mungu anakupatia kama wewe. Kwa hiyo isitokee sababu yoyote itakayokufanya umetoka kwenye nafasi ambayo Mungu alikuamini akakupa. Wala isitokee wakati wowote ukafanya kiburi kwa sababu ya ile hali ya nguvu uliyojijengea katika huo uongozi. Hapana. Mungu akikutoa kwenye hiyo nafasi, huna nguvu yoyote. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa nafasi na fursa anazotupa za kumtumikia. Tufanye hivyo kwa uaminifu, kwa unyenyekevu mkubwa, tukijua kwamba tutatoa hesabu kwa Mungu aliye hai. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na basi tunapofika karibu na mwisho, nadhani tumesikiliza wote kwa makini. Tupate tu reflection ya dakika chache, labda tukianza na Kote, alafu tutakuja kumalizia na Gerard. Nadhani Benson hayupo. Kama yupo basi atamalizia yeye. Karibu. Asante sana baba. Yeah. Mimi binafsi nashukuru somo hili limenijenga na kuniimarisha zaidi. Kwa kweli limenifanya niendelee kujichunguza. Limenifanya niendelee kujichunguza zaidi. Lakini nimefurahi kujifunza vitu vikubwa, hasa ni sawa na kichwa cha somo kinachosema kuwa mwangalifu kama kiongozi unapojipatia nguvu katika uongozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama ni tahadhari kwa yeyote yule aliyopo kwenye nafasi, au amechaguliwa au ameaminiwa kwa nafasi yoyote ile. Maana yake ndani ya nafasi hiyo uliopewa,
unaweza ukafika sehemu ukakubalika, ndio ukizungumza, ukisema jambo linatekelezeka, lakini ni kipindi ambacho kama kiongozi unapaswa kuwa mwaminifu au kuwa mwangalifu sana, usije ukaingia kwenye mtego wa shetani, kwa sababu katika kipindi hicho kuna wakati unaweza ukatokea kama tulivyoona ukajisahau, lakini pia ukashindwa kuwajibika ama ukashindwa kutaka kuwajibika kwa sababu ya makosa ambayo unaweza ukajikuta umeingia, lakini ukavuka mipaka. Ni kitu cha kuchunga sana, kwa sababu unapofika sehemu umekuwa kiongozi na umeaminiwa, lakini sasa kwa sababu wa kule kuaminiwa umekubalika ukaanza kuvuka mipaka, manake ni dalili ya kwamba umeshindwa kuwa mwangalifu katika nafasi ile ambayo umepewa, kwa sababu nafasi uliopewa unapaswa kuitunza. Kwa kushindwa kuwa mwangalifu, maana yake ndio unajikuta unavuka mipaka, maana yake sasa unaenda beyond dhidi ya wale pia waliokuweka au waliokupa dhamana hiyo. Ni kama tulivyosema kwamba uongozi wowote huu ni fursa. Kama tunapozungumzia kumtumikia Mungu kwamba ni fursa ambayo Mungu anaachilia. Kwa hiyo maana yake unaweza ukajikuta usipokuwa mwangalifu unaidharau ile fursa ambayo Mungu amekupa. Unavuka mipaka kwenye fursa ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hapo ndipo wakati mahusiano yanaweza yakavunjika. Nimekuwa nikisoma kitabu hiki kizuri ambacho nimekutana nacho hapa juu ya uaminifu na ukosefu wa uaminifu. Ni kitabu ambacho kimenifanya niendelee kujichunguza zaidi, kwa sababu hii inaweza ikatokea kutokana na mahusiano tu ya kinafasi kama kiongozi, na namna ambavyo unakuwa mwaminifu au mwangalifu kwenye hiyo nafasi uliopewa. Kwa hiyo nimejifunza hivyo. Mimi kama mimi nifanya niendelee kujichunguza zaidi, kuvuka mpaka, lakini kujisahau, lakini kutengeneza heshima juu ya wale ambao wamekuamini au uko chini yao, kama ulivyosema, lakini pia kujitahidi kufanya mambo kwa utaratibu ambao unatakiwa, sio kwa sababu uko kwenye nafasi na umeshajipatia nguvu kwa unaamua kufanya vile ambavyo unataka kukifanya. Ni kitu ambacho sio kizuri, kama tulivyoona Abneri, kwa sababu yeye ndio kiongozi na amiri jeshi katika nyumba ya mfalme Sauli. Kwa sababu anaona hivyo, akachukulia fursa kati ya Sauli na Daudi wanavyogombana pale na yeye anavyopambana, akahisi basi okay, mimi ninachokifanya hiki ni kwa ajili ya kuwalinda hawa watu. Kwa akaamua kufanya anachoweza kufanya, kwenda kulala na Suria, huyu Rispa, huyu Suria wa Sauli, kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho ni kama umevuka mipaka, umesahau nafasi yako, umeamua kufanya vile ambavyo umetaka tu kwa sababu wewe sasa una nguvu. Ukisema tunaona kitu ambacho kinatokea hapa. Tunaona mtoto huyu wa Sauli anamuogopa Abneri kwa sababu tu yale aliyosema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu alishajipatia. Kwa hiyo na alikuwa anaogopa kwamba huyu kweli ndio anayetutunza, anaachilia ulinzi, tunakuwa salama dhidi ya Daudi. Kwa hiyo ikawa imemtengenezea tu pia hofu huyu kijana. Kwa hiyo asingeweza kuzungumza jambo lolote, lakini kumbe unaona ni kwa sababu tu Abneri alisahau nafasi yake. Lakini sio kwa Abneri, pia kwa Yoabu pia yale ambayo yametokea, kushindwa kujizuia na kuwa uangalifu katika nafasi ambazo wamepewa. Kwa hiyo nimejifunza pia viongozi wengi wanapoongezeka nguvu wanapoteza nafasi ya kuonya. Kuna ile unakuwa upofu kwamba unahisi kila unachokifanya ni sahihi, hutaki kukosolewa, hutaki kuonywa, hutaki kufundishwa.
hutaki kuambiwa hili jambo sio sahihi. Kwa Mungu atusaidie, kwa sababu nimesema ni somo ambalo ni kama limenifanya mimi niendelee kujichunguza zaidi. Kwa kama kiongozi, kuna wakati unaweza ukakosea, kuna wakati lazima uruhusu watu wa kushauri, watu wa kuelekeze mambo fulani fulani, kwa sababu kiuhalisia kama tulivyosema, sio kuwa kiongozi kwamba unavijua vitu vyote, unavifahamu vitu vyote. Tuna vitu vingi ambavyo hatuvijui, lakini tumeaminiwa tu kwenye nafasi. Kwa unapotoa nafasi ya wengine kukushauri pale mambo ambapo yanapohitaji ushauriwe, pale ambapo kuna namna ambapo kukosolewa, pale ambapo umekosea, na Mungu atusaidie, kwa sababu si rahisi kama kiongozi ukakubali kukosolewa kwa sababu ya kosa ulilofanya au kuwajibika kwa sababu ya kosa ulilofanya. Si rahisi sana. Ni viongozi wachache sana ambao wanafikia viwango hivi vya kuwajibika kwa sababu ya makosa yao walioyatenda, wachache sana ulimwenguni. Na kwa sababu gani? Si jambo jepesi. Na Mungu atusaidie kwa namna hiyo kama viongozi. Popote tunapotokea changamoto au makosa, tukubali kuwajibika, kwa sababu ni muhimu kujua kwamba viongozi uongozi hautufanyi kwamba sisi tuko tofauti sana na wengine. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa nguvu zako zile zisikufanye ukawa kipofu dhidi ya makosa ambayo unaweza ukawa umeyafanya, kwa sababu tunakosea kwenye kunena, kwenye kuzungumza. Kwa ile uwezo wa kuwajibika kulingana na makosa ambayo umefanya ni kitu kizuri sana ambacho kitamsaidia kiongozi yoyote ile. Na kitu ambacho nimekipenda pia ni hichi ambacho alikifanya Daudi kwa ajili ya kujisafisha dhidi ya kosa ambalo alilifanya Yoabu. Motive, nia ya Daudi. Nia ya Daudi kama kiongozi haikuwa kumuua Abneri, lakini tunaona anajaribu kuweka wazi au bayana nia yake ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo watu wote wa Israeli walipojua nia ya kiongozi wao, wakaamua kumfuata, wakashikamana naye. Lakini yale ambayo Yoabu aliamua kuyafanya kama anavyotaka yeye, kwa sababu ya kushindwa kuwa mwangalifu kwenye nafasi alionayo kama kiongozi, basi ikawa ni laana sasa kwenye familia yake na nambari yake kwa ujumla. Kwa hiyo nini ambacho nimejifunza hapa? Pia ni muhimu sana kuangalia motive, nia ya kiongozi. Kwa mfano nikijitolea mimi kwamba kiongozi wote umewekwa kwa nafasi, ndio ile ukawa unasema kwamba mtu mwingine anasema okay, pasipo mimi, kama ilivyokuwa hivyo kwa Yoabu, pasipo mimi kwa Abneri, pasipo mimi nyumba haiwezi kaa salama, au ile kanisa haliwezi kuendelea, au ile hapana. Ni muhimu sana kuchunga kwamba nafasi uliopewa itumie vizuri, kwa mwangalifu, na nia ya kuwa kwenye hiyo nafasi isiwe ni nia ambayo kwamba unataka labda kujipatia maslahi, unataka labda kujinufaisha, maslahi yako binafsi, kujinufaisha, unataka watu wakujue, labda ufahamike, unataka hivi na vitu ambavyo ni negative. Ni muhimu sana kama viongozi kuangalia motives zetu, nia zetu ni nini katika utumishi au katika nafasi ambazo tumeaminiwa kama viongozi. Hilo ni jambo la msingi ambalo mimi nimejifunza, na yapo mengi, lakini nimesema niainishe tu haya machache kwa siku ya leo. Asante sana. Amen. Mungu akubariki. Naona Gerard hayuko tayari. Sidhani Beni kama tunaye. Basi Samuel, twende moja kwa moja kwenye maombi, alafu mimi nitamalizia. Karibu. Asante. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho umetupa nafasi ya kuweza kujifunza tena juu ya uongozi na mambo mengi ya uongozi. Asante kwa kuendelea kumtumia mtumishi wako ambaye umeendelea kumpaka mafuta, lakini umeendelea kuachilia moyo ndani yake kwa ajili ya kuwaimarisha wengine katika eneo la uongozi. Bwana, tunajifunza vingi kupitia wewe, kupitia yeye. Asante kwa sababu ya yale ambayo tumejifunza katika kipindi chetu siku ya leo. Kimekuwa ni kipindi kizuri ambacho kimetufanya
tuendelee kujitafakari sisi wenyewe kama viongozi katika nafasi ambazo tunawekwa, na kuwa waangalifu sana katika nafasi zile ambazo tumeaminiwa na tumewekewa mikono kwazo. Na kwa maana hiyo tunahitajika kutumika vile ambavyo tumeaminiwa, vile ambavyo tunapaswa kutumika kwa upendo, kutumika kwa upole, kutumika kwa kadri inavyotakiwa, kwa utaua wote sawasawa na inavyotakiwa katika nafasi hizo. Mungu asante kwa sababu somo hili limekuja ili kutufunua wote kujua kwamba katika nafasi ambazo tumepewa, na wakati tunajipatia nguvu, wakati tunaona ya kwamba sisi tunafaa sana na kujiangalia sisi badala ya huduma au nafasi zile na wale waliotuamini, ni wakati ambapo sana tunahitaji kuwa waangalifu, ili Bwana adui asipate nafasi ya kuvuruga kanisa kupitia sisi, asipate nafasi ya kuvuruga huduma kupitia sisi, asipate nafasi ya kuvuruga familia zetu kupitia sisi, ndoa zetu kupitia sisi, kazi zetu kupitia sisi, asipate nafasi hiyo. Mungu ninakusihi sana, utusaidie sote, utusaidie sote kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hatuwezi bila wewe kutuwezesha. Tunahitaji kuwa viongozi wazuri watakao kuwakilisha kwa ubora kabisa, lakini hatutaweza kama wewe hutatusaidia. Tusaidie katika nafasi ambazo Bwana tumewekwa au tumeaminiwa na umetuamini, kutumika kwa uangalifu wote. Bwana, ondoa roho ya kiburi, ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ya kulipiza kisasi kama ilivyokuwa kwa watu hawa, Abneri, Yoabu pamoja na ndugu yake, ambao walitaka kulipiza kisasi kwa ajili ya Abneri kwa sababu alimuua ndugu yao. Ondoa ile roho, ondoa hiyo roho. Wakati mwingine tunaweza tukawa kwenye huduma, lakini ndani yetu tumebeba visasi juu ya watu ambao walituumiza, tumebeba visasi juu ya watu ambao walituacha, tumebeba visasi juu ya watu ambao walisababisha maumivu ndani yetu. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana kwa msaada wako, kwa neema yako Bwana. Roho hizo, visasi na uadui na kila aina ambayo inaweza ikafanyika katikati yetu kwa sababu tuwe nafasi na nguvu tulizo nazo Bwana, likavuruga kanisa lako, utusaidie Bwana kuiondoa haya. Tunapunguka mengi sana ndani yetu, lakini tunahitaji msaada wako Bwana. Mungu, naliweka kanisa lako mikononi mwako, kanisa la Potters. Endelea kuimarisha idara zote Bwana, endelea kuimarisha akina mama, endelea kuimarisha vijana, endelea kuimarisha idara ya watoto na walimu wao. Mungu, tunahitaji neema yako ikawe pamoja nao, viongozi wa idara hizi. Uachilie moyo huu ambao utawafanya kwa waangalifu katika huduma na katika nafasi ambazo umewaamini. Kila mmoja akatumike kwa nafasi yake kwa uaminifu kabisa na kwa uangalifu kabisa. Pasiwepo na manunguniko, pasiwepo yote atakayesema bila mimi nafasi hii au huduma hii ama idara hii haiwezi kwenda. Tukumbuke ya kwamba nafasi ambazo tumezipata ni fursa inayotoka kwako Bwana, na kwamba hatutumiki dhidi ya kanisa, hatutumiki dhidi ya mtumishi fulani, tunatumikia kusudi lako. Tusaidie kutambua haya katika fursa yoyote tunayoipata kwa ajili ya kutumika kwenye nyumba yako, na katika nafasi zozote hatutumiki kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili ya kusudi lako. Hilo litusaidie sana kutumika kwa uangalifu na kwa uaminifu katika nafasi zote. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu utatusaidia. Ninakushukuru sana kwa sababu utaliimarisha kanisa lako wakati huu katika idara zote, na kila kiongozi utamsaidia kwa nafasi yake. Katika haya machache Bwana, ninakushukuru, ninakubariki. Amen. Amen. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wote mpaka wakati mwingine. Basi kila la heri.